pate watu milioni sita, lakini kipindi cha kwanza tulipata milioni moja unusu. Ndiposa sasa tumerudi tena mashinani ili watu wakatokeze wajiandikishe. Kipindi hii tulianza kuanzia tarehe 17 Januari na ikitaisha tarehe 6 Februari. Tunatarajia kwamba wale ambao hawajawahi kupiga kura na wako watu wa makamo kupitia kupita miaka 18 kuendelea juu waweze kujitokeza wakaandikishwa ili ikifika Agosti tarehe 9 wakati wa uchaguzi tukue tunaweza kupiga kura. Sasa sisi kama commissioner tumeenda mashinani tuone kazi hii inaenda vipi. Tumemaliza wiki moja tangu tuanze shughuli hii ya usajili ya watu kupiga kura, na tunaona tarakimu ama nambari zimeongezeka. Tukikompare with the first phase na saizi, angalau we are doing well. So we are urging, tunawasihi wa Kenya wote ambao wamepata vitambulisho, vijana wajitokeze waweze wakaandikishwe. Tuko na BVR kits ambazo zimepelekwa huko mashinani. University zote tumezipatia kits, and Pwani University is one of them, and I'm glad to say that the numbers that are trickling in is a much improvement. So again, this is another call that we are making, that this is the final, the last chance that IBC imeteremka mashinani kukusajili wewe Mkenya ukaweze kupiga kura. Kwa hivyo, kwa sababu ni chance ya mwisho, usiachie ikakupita, jitokelezee ukaweze kusajiliwa uwe mpiga kura.